cha uhuru mwaka 1961 haijawahi kutokea Watanzania kwa pamoja zaidi ya 640 kukaa katika eneo moja. Magomeni Kota inaandika historia. Leo hii tumebakisha siku moja tu kuweza kushuhudia tukio la kihistoria, ndugu zetu wa Magomeni Kota wakikabidhiwa nyumba na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassani, mama wa vitendo, chifu hangaya, mama mtekelezaji. Naitwa Beni Mwanantala. Sasa ni kuonesha sehemu tu ya maandalizi ya mwisho namna ambavyo yanakwenda. Karibu mtazamaji. Na mtazamaji, kama ambao unaona kwa hapa katika picha zetu za juu, tunakuonesha namna ambavyo hili ni jukwaa ambalo wasanii watatoa burudani mbele ya Mheshimiwa Rais na wananchi ambao watakuwa wamefika katika eneo hili la Magomeni. Na kama ambavyo unaweza kushuhudia mtazamaji, sehemu ambapo wasanii watatoa burudani, ninaye mkurugenzi hapo wa Toti atakwenda kutuambia. Bwana, karibu sana bwana mkurugenzi. Asante sana. Mimi naitwa Gaspar Tumaini, mkurugenzi mtendaji wa Toti. Ndio. Kama ulivyoona maandalizi, kesho hapa mambo ni makubwa. Wakazi ambao watakuja kuishi Magomeni Kota hapa, wanatanua kiukweli. Ni hatari kweli kweli. Hapa kama Ulaya. Kama Ulaya. Tumesema tutawapa burudani ya kufa mtu. Safi kabisa. Hivi kama unavyoona tuko kwenye maandalizi sasa. Bwana, Toti tunategemea burudani gani ambayo itakuwepo sana sana? Najua Toti, muziki wa Toti si mchezo. Burudani zote zitakuwepo. Malkia Jacob atakuwepo, Toti Bendi watakuwepo, Toti Taarabu watakuwepo, Toti Kwaya watakuwepo. Kama unavyojua, mahali inapotimba Toti si mchezo. Si mchezo. Moto utawaka. Bwana, naweza nikakupoteza mtazamaji. Nimetaka kuvurugu hapa kabisa katika eneo hili la Magomeni Kota, manake mitaa hii inachanganya kweli kweli. Ukiwa hapa katika eneo hili la Magomeni Kota, pana ufahari, panaonekana vizuri kweli kweli. Majengo ya kisasa, majengo ambayo mtazamaji yanaleta muonekano mzuri katika jiji la Dar es Salaam. Haya ni majengo ambayo yanabeba watu 644 ambao waliishi katika Magomeni ya zamani na sasa ni Magomeni mpya. Nikisema unaweza ukapotea na maanisha kweli. Wewe angalia tu namna ambavyo mitaa inaonekana. Na kukuonesha hilo, Adam, hebu apandishie kwanza juu drone uone. Angalia juu. Angalia juu. Nenda juu, nenda juu, nenda juu kabisa uone namna ambavyo mitaa hii inaonekana. Nenda juu Adam. Na hii ni kazi nzuri ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambao wamehakikisha kabisa kwamba ujenzi huu unakamilika kwa viwango.